Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya vanilla ice cream. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Kutengeneza ice cream yetu, tunahitaji vikombe viwili vya whipping cream. Piga whipping cream yako kwa mashini mpaka ianze kuwa nzito. Alafu ongeza kikombe robo tatu ya condensed milk, nusu kijiko kidogo vanilla, na upige tena mpaka iwe kama cream. So sasa mixture yangu ya ice cream iko tayari. Ninaiweka ndani ya container. Unaweza kuweka kwenye container yote ambayo uko nayo. Kisha na level vizuri kwa juu. Alafu ninafinika na plastic wrap na ninaiweka kwenye freezer kwa muda wa masaa mawili. Baada ya masaa mawili ninaikoroga tena kwa mara ya pili, lakini sasa ninatumia kijiko peke yake. Alafu naifunika tena na naiweka kwenye freezer masaa 6 hadi 8 ama usiku mzima. Sasa nimewacha usiku mzima ndani ya freezer. Ninaanza kuscoop ice cream yangu na ninaweka scoop ndani ya maji ya moto. Alafu ndo ninaanza kuscoop ice cream. Na kama hauna scoop sio lazima, waweza kutumia kijiko pia. So kama mlivyoona, hii ice cream ni rahisi sana kutengeneza na inatumia ingredients 3 peke yake, na pia mkiwatengenezea watoto watapenda sana. So hiyo ndio recipe yetu ya leo. I hope mmeipenda, na kama umependa recipe yangu, please like hii video na subscribe channel yangu, na pia share video yangu na watu ambao unawajua ili wao pia waweze kufaidika. Bye.